mlonifanya hivyo, jitayarisheni, jitayarisheni, maanake nitawapa familia yenu shida sana. Mi siendi polisi wala sifanyi uhuni venye mmenifanyia uhuni. Mi nasafiri, mimi nasafiri. Ole wenu. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini Kenya na nchi za ugaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu, ndo uwe wa kwanza iwapo tutakuwa tuna post story yeyote. Kwa sasa tuko na au mwanadada ambaye aliweza kuvunjiwa gari yake hapo jana. Huyu mwanadada ambaye ni blogger na pia aliweza kuvunjiwa gari yake hapo jana, anajulikana kama Amal 001, ameweza kutoa tishio kwa wale wahusika ambao waliweza kumvunjia gari na kusema kuwa yeye hataenda polisi, hataenda polisi, yeye anasafiri kwenda Ukambani. Kama unavyojua Ukambani ndo kuna mambo ya kuweza kufanya kile kitendo cha kupatiana adhabu kwa wale ambao wameweza kukosea pale. So yeye ameweza kupeana warning na ameweza kuwapatia kuwa wakae wakijua kuwa yeye ataenda police station, kwa police station itamweka sana. Police station haitampatia ile haki ambayo yeye yuatafuta hapa. Amal aliweza kuvunjiwa vioo vya gari akiwa barabarani, akiwa katikati ya barabara na vijana ambao wasiojulikana, vijana wasiojulikana hapo jana, na gari ameweza kuirekebisha na kuweza kutoa hiyo warning kuwa yuaenda kuwapa adhabu. Yes, kama wana Van TV Media niweza kuambia nitakuwa nawapatia ombea, ombea ambao unaendelea nchini na pia ombea ambao wenye hautaipata kwenye channel nyingine. Cha muhimu tu niweze kusubscribe kwenye channel yetu, ndo uwe mtu wa kwanza pale kututizama endapo takuwa tuna post yoyote kwenye mtandao wetu, na pia tufuatilie kwenye mitandao yetu at Instagram, Facebook page, Instagram and TikTok at Van TV Media. Oi, mimi siongei sana na wala sisemi sana na wala police station said, sitaki kung'ang'ana na mapolisi, mimi sitaki kwenda makotini. Lakini kama mimi kusimama na haki na kusema kwa Abdul Swamad hajafanya ile tendo, mzee, Mungu yuko atalipa. Mungu atanilipia. Gari nimeshatengeneza kio hichi. Bado hizi switch tu peke yake, nimalize switch. Haina shida. Mlonifanya hivyo, jitayarisheni, jitayarisheni, maanake nitawapa familia yenu shida sana. Mi siendi polisi wala sifanyi uhuni venye mmenifanyia uhuni. Mi nasafiri, mimi nasafiri. Ole wenu. Nasafiri, ole wenu. Nitawapa shida kwanza ndio kiwarambe vizuri. Mazee, mmekosa fadhila, mmekosa imani. Mimi nadhani ni watu wazuri, likoko niwasaidia, mwaniinamisha kwenye gari chini na kunekelea spoke, kile talama ndio hii hapo, sijui kama hivi amtaifanya kwa mwingine. Siendi polisi, polisi atachukua muda mrefu sana kuniwashiki, kunishikia nyinyi watu. Lakini mimi I will revenge. Nitawapa adhabu, wazazi wenu watazunguka sana.
lakini hamtatibika. Mimi napanda nda zangu kambani. Naenda bila hizo switch. Lakini nikirudi nitaweka switch. Lakini mmegusa mali hapagusiki. Lakini alhamdulillah mmeniacha mzima. Maana yake mwili wangu sio kugusika. Umwili ndio mngeugusa ndio mngeona moto. Humwili mngeugusa ndio mngeona moto. Mmegusa gari. Mmenivunjia kio. Alhamdulillah. Asara nimeenda, uzuri umenipata kama niko fresh. Nimeenda garage nimeweka. Anyway, congratulations. Chan check it. Nimeingia Asara. Ndio natengenezwa kioo chenye kimevunjwa. Unaona? Unaniletea makasiriko kwa sababu na mimi kumtetea Abdulswamad. Aya, nimekuja garage. Kuja kufix. Siko maskini hivyo. Ati menitia hasara. Hii hasara menitia mimi hata hainibabaishi. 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 Walikuwa kwa wanataka kunitolea hata ngoma. Wameshindwa. Kwa sababu hii yangu iko very curved. Wamechukua mpaka dawa zangu za kienyeji. Dawa mafuta ya sunna pia wameenda nazo. Mm? Hey. Na bado nitatoa video sana. Sitaacha kumtetea Abdulswamad mimi. Kunivunjia kio mimi nisaidii kitu. Sitawaacha kumtetea Abdulswamad. I will. Hata mkinipata ni uweni tu. Kwani niko na faida gani? Mna siasa za kipuuzi sana. Siasa za kijinga. Hii hasara yenye mmenieka hapa. Hamtaamini. Mmeanzisha vita. Hasara yenye mmenieka hapa kwa sababu ya kutetea Abdulswamad. Hamtaamini. Simuliniambia nikae warning. Nimekaa warning sasa. Nipateni tena barabarani mfanye ujinga. Ndio mtajua. Shane's type.